ya kwanza umesema mimi ni mzito, kweli ni mzito. Sababu kazi yangu ni kupigana na wasi? Na wasi. Kwa hivyo kama wewe ni mkora, ujue nikianguka nitaanguka na wewe. Kama naangusa mesa hata mtu tangu. Naangusa. Lakini nyinyi watu wazuri, hatuna shida. Leo tumekuja kwa hii kazi ya kuwapatia chakula. Hii chakula ya serikali ili kuwasaidia tu kidogo sababu kulikuwa na kiangazi. Kwa hivyo muendelee kulima, tuendelee kupata chakula. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, kuna wakora. Tumepata kuna wakora wanazunguka, wanasumbua watu. Simulisikia kuna watu wanazunguka. Kiko na maana hiyo. Kwa hivyo mkiona wakora wakora watu hamjui, unapiga ripoti kwa chief, tunachukua wao. Ndio. Ndio mwe na usara. Hatutaki wako. Ya mwisho, kuna pombe mbaya mbaya pia inatembea. Pombe inawekwa etano ama metano, inaongezwa maji. Sasa wewe unakunywa unafikiri ni pombe, kumbe ni sumu. Kwa hivyo hiyo mama neno tuwa waje. Pombe kunywa ile ya kuliwa lisi. Na kama kuna wale wakora wanasambaza hiyo pombe ambayo ni haramu, wao tutawafungia ndani. Kwa hivyo mimi nawashukuru, tuendelee kuwa na amani na pia tulime. Hii mambo ya kuzunguka kama kuna njaa, the only resolution ni watu kulima chaku. Kwa hivyo wale watu wanakimbia barabara, waende kwa masamba wali, hiyo nguvu wapeleke kwa masamba. Primary watoto wenu watapata chakula hata ma secondary. Hiyo ni mambo mazuri. Asanteni sana.